Nihurumia suamu Iwapuni nikukosea Aikuwa dhamiri yangu Na wala sikutegemea Nihurumia sumie Iwapuni nikukosea Aikuwa dhamiri yangu Na wala sikutegemea Kwenye mazoezi tuseme Mambo hayakwenda vizuri Sikuwa na feel mziki Kutokana na situation ndogo ndogo tu za kifamilia na nini Naweza nikawa happy na cheka na fly lakini kuna vitu havikunifanya nikawa sawa. Unajua shida nini? Punguza mbwembwe. No, take it all the way. Mbwembwe ni ndio maana unaingia unatoka na imbo unatoka. Stay inside. Nihurumia suangu. Iwapo nini kukosea. Haikuwa dhamiri yangu. Na wala sikutegemea. Nihurumia suangu. Iwapo nini kukosea. Haikuwa dhamiri yangu. Na wala sikutegemea. Unisamehe suangu. Ni kitu ambacho naweza nikasema niliambiwa toka audition yangu ya kwanza. Kwamba punguza mbwembwe. Una mbwembwe kasema linarekebishika hilo kama ni kosa langu mimi nafikiri nitalirekebisha kwa sababu mimi naimba sio kwamba ninaona kila kitu wenyewe ndo wanaona sana kwa hiyo nitapunguza mbwembwe mambo yatakuwa tufupishe tu hapa kidogo alafu tunapiga chorus tukishapiga chorus na tunamaliza na kasoro kasebe ka mwisho kale Makosa ni ya kazi Najiuliza sana Kosa langu ni nini Kabadilisha mpaka namba Nikipiga simu yake Simpati kabisa